Rais William Ruto amemtetea balozi wa Marekani Mega Whitman baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kumtaja kuwa balozi tabeli. Ruto wanasema upinzani unapaswa kujiheshimu kwani wanadai hivyo kutoka kwa wengine. Mkuu wa nchi anasema ni watu wa kuamua ni nani muhimu kati ya balozi na upinzani. Alisema zaidi kwamba balozi wa Marekani alisema taarifa za ukweli kwamba Kenya Kwanza ilishinda uchaguzi huru na wa haki. Rais Ruto ameonya kiongozi wa Azimio dhidi ya kushambulia mwakilishi wa Kenya kwa kuwa Kenya inategemea kwa uwekezaji. Endelea kusubscribe my YouTube channel na click notification bell ili uweze kuwa kwanza kutazama taarifa zetu pindi tu zinapojiri. Kwaheri.